Pilipili ni moja kati ya tunda, wengine wanaita ni kiungo na wengine wanasema ni kitu ambacho kinaweka ladha katika chakula. Na kuna baadhi ya watu hawawezi kula chakula endapo pilipili itakosekana. Je, unafahamu pilipili ina faida gani katika mwili wa binadamu? Kuweka ladha na kuweka testi kwenye chakula sio faida pekee ya pilipili katika mwili wa binadamu. Na wengine kwa kuwa pilipili inawasha, basi wanaona pilipili ni kitu ambacho hakina thamani tena katika mwili wa binadamu. Ila leo nakuletea faida za kutumia pilipili au faida za utumiaji wa pilipili. Faida ya kwanza ni kupambana na maumivu na uvimbe. Pilipili inapambana na uvimbe katika mwili. Kwa hiyo wengi wanaopendelea kula pilipili basi watakuwa wanaepukana na uvimbe. Ila ya pili ni kuzuia na kuziba mishipa ya pua. Huzuia kuziba mishipa ya pua. Pilipili husaidia kutatua changamoto kama mtu ambaye anapitia changamoto ya pua kuziba au mishipa ya pua kuziba, basi pilipili inaenda kusolve hiyo kitu. Na faida ya tatu ni kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Nikisema mmeng'enyo wa chakula, wote tunajua kwamba pilipili inapunguza gesi mwilini. Na faida ya nne ni kulinda moyo. Pilipili inalinda moyo na kuongeza moyo ufanyaji wake kazi na kuongeza mapigo ya damu. Na nje na hapo, pilipili imekuwa ina faida nyingi sana kama kulinda moyo na vile vile kukinga moyo dhidi ya virusi na nguvu za mgando. Ila faida ya tano ni kusaidia kutunza uzito sahihi wa mwili. Pilipili inafanya mtu asinenepe hovyo. Wale watu wanzangu waneno wanaelewa kwamba pilipili inasaidia kupunguza unene. Ila faida ya sita ya pilipili ni kupambana na saratani ya tezi dume. Pilipili husaidia kupambana na saratani ya tezi dume. Kwa hiyo haya ni machache kwa siku ya leo, ila nakushauri upende kutumia pilipili katika chakula chako.